ukona miezi ine kukamilisha iwe tayari ndio kujenga it hub ni kati kidogo ama gani alafu nyinyi mwanze kujipanga sawa sawa mimi nitaweka internet nitaweka kompyuta tayari mimi nime negotiate ajira karibu milioni moja ya vijana wa kenya on the digital platform nikiongea na nyinyi saa hizi vijana tayari 1120 wanafanya kazi digital jobs in different parts of the republic of kenya na mimi nataka vijana wa hapa kiambu muwe mstari ya mbele Mko tayari tuko tayari alafu vile, vile tumekubaliana ya kwamba kuna vijana tunataka tuwapangie ajira waende ng'ambo mi nasikia yule muti akitendawili ya anasema ya hataki nipange vijana waende ng'ambo sasa mi nataka niulize wewe mtu ya lari nikipanga upate kazi ngambo utakataa tulikubaliana kazi ni kazi ikipatikana kazi lari si utafanya ikipatikana si utafanya ikipatikana nairobi si utafanya ikipatikana london si utafanya ama nyinyi mko na haja ya kuzurura hapa bila ya kutafuta ajira kwa mambo yenu nipange ajira hawa vijana ama nisipange. tupange vijana waende ng'ambo wengine wafanye wafanye housing yeah. wengine digital jobs yeah. sasa my friend sasa wewe mtu ya hapa lari nataka ufikirie vizuri uko na nafasi kufanya kazi kwa housing uko na nafasi kufanya digital jobs uko na nafasi ya export of labor. wewe ni kujipanga tunaelewana jameni mutapangana hivyo tutashirikiana ya mwisho tulikubaliana pia mambo ya matibabu na tulikubaliana ya kwamba wale mnalipa pesa ya nhif sahizi mnalipa shilingi mia tano bado watu wengi wanaenda hospitali bili kuja kubwa mambo ya diabetes mambo ya cancer mambo ya hypertension inafika milioni moja milioni mbili tunauza nyumba tunauza shamba tunauza ng'ombe ni kweli ama tumesema sasa mambo ya matibabu tutayashughulikia kwa njia tofauti na tumebadilisha sheria ya kenya ya matibabu mimi nimeweka sahihi sheria ine mpya ambayo itahakikisha number o wale watu wote wako na bill ya mambo ya chronic illness sasa tutakuwa na chronic illness fund ambayo italipisha ama italipa gharama ya kanca gharama ya hypertension, gharama ya diabetes kwa kila mkenya bila ya kubagua Nyenye mnanielewa ya pili tumesema mwananchi wa kawaida ambaye saa hizi analipa shilingi 500 nhif tutampunguzia kutoka mia mpaka mia ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale wenye uwezo wa chini wanalipa nhif na vile vile wanapata bima ya afya ambayo itawasaidia kulipa gharama ya hospitali alafu ya tatu tumesema kuna watu hata ambao hawawezi kulipa shilingi mia tatu si tuko na watu wale wako chini zaidi hawana shilingi mia tatu kila mwezi hawa watu ambao hawana shilingi mia tatu kila mwezi tumeamua tutawalipia kama serikali ya kenya ama namna gani jameni Sisi tulikubaliana maneno ni bottom up. so yule hana uwezo kabisa na kama huko na uwezo uweze kunidanganya atauna tutapima kweli kweli mpaka tujue huyu ako na uwezo ya kulipa huyu ndio hanmanmnaganiairaeza kutushndso mii kusema sana mimi nataka niwahakikishie tuko na mpango na tayari saa hizi inaendelea public participation nyinyi mseme vile tutaendesha hiyo program kama serikali pamoja na maoni yenu watu wa hapa kiambu tumekubaliana jameni tuendelee na kazi huyu mjumbe wenu ameniambia ya kwamba iko shida kidogo hapa ya ukame hapa chini na amesema anataka pale tupange mambo ya si namna hiyo hapa chini naambiwa ya kwamba kuna sehemu iko na ukame kiasi So, tutapangana na mjumbe wenu tutaweka project ya mambo ya tumeelewana nimeambiwa pia hii kanisa iko hapa imejengwa kidogo ilifanya maneno maneno namna hiyo so mwenye hiyo kanisa sijui yako wapi huyu huyupasta naona ameweka mpaka kola kwani ulijua mimi nitabitia hapa naona <laughs> ona no, umejipanga kweli, kweli haya nitakusaidia shilingi milioni moja uweke roof hiyo nini endelee na hiyo kazi tuko pamoja jameni onana na mtu yangu hapa kuna mtu hapa anaitwa controller atapanga wewe, wewe, tafutia huyu apange mambo Tumelewana jameni? Eh controller yuko pale panga maneno ya huyu mtu wa kanisa unajua tunaweka mungu mbele si namna hiyo so watu wa hapa kiambu tumekubaliana tupange maneno ya housing tupange maneno ya afya tumalize hizi barabara tuweke stima na tupange kenya iweze kwenda mbele mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi tumepanga vizuri na kenya inasonga mbele tuko na heshima duniani kote na kenya hii inasimama mahali pazuri mwisho kabisa simnajua mimi na na mulinipatia ananisaidia kusukuma kazi anaitwa nani Deputy president anaitwa nani Anaitwa rigathi kacagwa Mtu ya kusema ukweli. Haya. å kweli aya aya rigiji andå arari må rä ega må rä egarägi andå a nyå mba no mwyå nä mona wito. thamaki weta å yå wä tagwo ruto nä nymamå thurire kwä endera ka kå rigä rä rio nä mwakena nä warikupigia kura mia kwa mia na turi wakikicia utarudi kwa sababu we nä mutu ya shukurani wega ndå rä warä hwo na å ru ega å rä hagwonak tume kuana matati yarmau kwa sababu siku rais ameingia kwa kiti alikuta uchumi umezoroteka mulisikia nikisema pale kasarani hata alikuwa ametoroka kwa store hakuna kitu ya kukula sasa mwaka moja rais amengangana na madeni amefaulu amerudi kwa kiwanja sasa rais ako kazini na hii barabara yote itafanyiwa kazi Neguado ito. Nieno kana modhuri yoyo, ona toke mitakawira kushokia Tondo ni mwatu wikile wega. Na ni mwwe matuti ya rehadu wega. Tadi ya badari hadu hasheke. Ide moti yoi. Adu wanyabari. Kuma gora ya kwa ya mwkira wa igadha siya kwa. Na sisi raisi tuketaka tukuwa ukiwa hapa kiambuu Sisi ni watu ya msimamo Sisi tulikuunga mia kwa mia. Na hata kama kumekuwa na matatizo ya uchumi umetatua tungari tumesimama na wewe na tusimama na wewe kwenda mbele kweli ama uongo kweli ama uongo na sisi rais watu ya hapa mlimani tunaongeaga kitu kimoja na tutaunga wewe mkono tukiwa sisi ni nyumba moja tunaongea lugha moja chini ya rais wetu William Samoei Ruto ndio alikadi huo toroga metwekedo kemwe nyoba ito hey, ni tane na dekana ekoga anyo na modo lakini rais hapa lari kwa sababu umefika iko factory yetu hapa ilikuwa ya nguruwe inaitwa aplat na siku rais hiyo factory ilikuwa inafanya kazi hawa watu walikuwa matajiri wacha rais mambo ikiwa mzuri ukipanga hii mambo ya barabara upange mambo ya maji ya affordable housing. hapo mbele mwaka mbili tatu uchumi ukiwa nzuri rais uangalie vile tunaweza fufua hii factory ya upload hawa watu warudishe utajiri wao. Ya pili rais katika hawa watu ya lari. Hawa ni ile wakikuyu halisi wanapenda mashamba. Walitengeneza kampuni na itwa Odheri wa lari. Na wakanunua mashamba hapa Maimayo. Na hiyo mashamba ikavamiwa na watu wengine. Na hawa watu sasa wamepewa mashamba ingine. Rais tungeuliza